Madam CS, 16 years ago, with the post-election violence happening in this nation, and especially Uasin Gishu and Nakuru County, I was in my duty, because apart from being the preacher you are seeing today and the mother, because I'm a mother here, I'm also a media personality. So I've been in a local radio station, we call it Kameme FM, and I've been there for the last 24 years. And what I do, Madam CS, every Sunday morning, I give hope to Kenyans. Mimi huwa, the reason why hawa wananijua na wanajua huu bishop, ukisikia anatajwa watu wanamjua, ni kwa sababu tumekuwa kwa radio, tukitia watu nguvu, tukiwaongelesha, tukiwaombea, like mine, I'm the gospel presenter with that radio station. All my colleagues walienda wakafanyika good politicians, but I chose to become a preacher so that I pray for them. Na wao wafanye politics na mimi niwe na waombea. So they call me Wagojiri. Wagojiri means wife of Gojiri. But I'm an evangelist and an ordained reverend. So 16 and a half years ago, I was in my area of duty just preparing you for this, because it will not take long. I understand you have 40 minutes. And people were calling me early morning wakitoka maeneo mbalimbali, and they were calling me nikiwa radio wakitaka usaidizi. Help us. Watu wanakufa kule Eldoret, wanakufa Nakuru. Na kile kidogo nigeweza kufanya, madam, I went home, talked to my husband. He's missing today, but I'm representing him. Nikamwambia for who I am, aniruhusu mimi niende kule Eldoret. Na aniruhusu nilete watoto, wale ambao wanalala huko kwa barabara. Akaniambia tutawaweka wapi. But you know, women know how to talk to their husbands. In a way, if I need something from my husband, he will give me. Hata akisema hata nipatia. I have my own ways. Women have their own ways ya kumanuva na kuongea na waume wao. And so mume wangu akaniambia aende, lakini usilete wengi. My bishop here knows the story. Nilienda kule nikakuta watoto wanalala kwa camps, wengine kwa barabara, na hawana wazazi, wameaga. Madam CS, I carried 68 children. Ya kwanza I carried 10, the first day I carried 10, nikawaleta kwa boma yangu. And I lived with them for 10 months in our own house in Dhome, Nairobi. Kutoka hapo went back again, nikaleta 68. When tulipata 68, tuliongea na mume wangu tukatafuta eneo hapa kununua. And we bought this facility, 5 acres. Tukajegea waathiriwa. Na tukakaa na wao, then tukachukua watoto wale mayatima na wale needy from the neighborhood. Tukawaleta mahala hapa. This was a school. It became a school and a home over the years. But now wakati wa COVID the other day, now children are big. My last born mwenye nilileta that time akiwa 1 year, he's now in form 2. So naona things changed. Shule wakati wa COVID hatugeendelea. Maana my name is big in the media. Watu thought with the big name I have a lot of money to keep them. People are not paying. And our CS, we couldn't continue with that. Tulikubaliana kama kanisa, because I am the overseer of a church inaitwa prayer ministry, prayers beyond boundaries. Na niko hapa pamoja na wachungaji wangu, pamoja na wachungaji wa eneo hili, wenye wamekuja kukukaribisha. I request all the preachers to start. Wachungaji wote, Madam CS, all these are great preachers from this area, wenye wamekuwa wanakuja hapa tangu hii mambo ifanyike, kuatia moyo hawa. All these great preachers. Wengine ni wale wanafanya nami kule Nairobi, wakiongozwa na huyu naona hapa mchungaji Susan, na wengine hapa wanafanya na mimi kule Nairobi. Sisi tunatoka Nairobi tunakuja, lakini hawa wengi wao ni wa hapa Maimahiu, na ni wale wamebeba huu mzigo, si wa kanisa moja. Kanisa zote kukuja kutia hawa watu mawe wakiendelea. Mungu awabariki sana. The Lord has a record ya kujitolea kwenu. You know, humility. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba wakati wa COVID tulifunga kikao hiki. Maana nilikuwa na walimu wengi, watoto wengi, had 150. Na sikuwa na donors. Nikangengana, nikafika mwisho. Sasa nikasema COVID ilinisaidia, tukafunga. Na ile tukifunga tulipanga kama kanisa ya kwamba tutafungua eneo hili likuwe la maombi. And now in the course of our renovating to have it as a prayer center, what happened. And so when our Ebo Dio and the member of parliament, the leadership of Naivasha, walikuja kufikiria, where do we take the people? Nilikuja tu mimi. Actually, nilikuwa nimekuja kuwaletea hawa inawares. Because I knew where we started.
I brought them in, yes. Nikasikia wanasema, where do we take these people? Nikakumbuka, hey, just a few meters here, I have a facility. Na nilisimama our ABOCS. Nikawambia, I'm not asking them for a coin. Why? Because I know the story. Najua mahali nimetoka. Kujeni huku. I knew you have gone around to see we have beautiful facilities. So when you need to pray for your family and pray for the nation, Kaidre, you can come here and pray. Because after they have all gone, this will be left continuing as a prayer center. And so that's why we are here. So I'm standing here in humility because I am that mind that started. But I cannot, nobody succeeds alone. I keep saying this. All these people have helped me to succeed, and especially my husband. To God be the glory. The gentleman seated next to you, we have worked together kwa media, tukitia watu moyo. Na kwa sasa kwa heshima sana, kwa sababu kunaye, kuna mwingine nakuja, kuna apostle mwingine nakuja. Na nimeambiwa ya kwamba mgeni wetu, our CS, anatoka maeneo haya, aende kwa shughuli mingi sana. Lakini lazima akule chapati. Sala ama sio sala? Githeri nikiraige ni mwajigwa. Na kwa nini unajifanya musiki, kwa nini mpige makofi? Ai. Nimeongea Kiswahili ni unajifanya kama amuelewi. Situko sawa. So in just to work with your